na keme mula umpisa wubinga koye kwe kugenda Chivu ya ganga wakunta efufu Sira wana jendaga Eshile yu mumatumbi Pawa mkange muze takusebi wata Chitenge cha kunyanja wempa manta Vilo chovya antisa Kusabu ngumye ngumbea yela nsubiza Tijije tukulesewa. Hii karimbo chobo ya nilizaba genyo. Na kuhiseko. Chode tachukweta kisa kompita wado chumanyi niti nina ukuji. Na kuzeko program nao. Eda yu gobo ugende uo soka kula program. Uo nani? Ewa nge nawe. Kuvadi. Karimbo tida nawe mwebi ya te. Yo itidewa. Ania kugudidewa. Zinsanze wagule nenchitegele nchi wategede ngenda kujana wakula chino likanga wagule. Gudu kuwasimu. Karimu na wabukambo unje. Karimu olaba Bana nzize muti mamulu unje ila msaba na wategele. Karimu mjaga lankule mbuli chemba desko langako. Chota nsu vidamu. Karimu ngenda kula vidida. Ngenda kula buli choma nyo mchalo mfumbo chakula. Mele ngenda jisanika, njisive, tekeko ne mpogola, mvobo ya gade luwombo, kunyigeka masaji, ngoye nzoze. Ngenda kula ongosa, ngenda kula bidida buli chimu. Hermolo ozochi. Choga agweto sani sekundara. Sisi wola kusanyuka ya dinaka tunuwe kati. Chie. Wala za karimu siku mangu. Alawi kakati sani wenali kujude na etoso etoso wala chindaga. Karima. Karima, mpaze engo ya nziteke saidichi. Kanzi jenzo ngambe. Ani akuise wapi? Chekarimu na wale kanzi zamu dende tuogele huu njuzi zokufanya. Ana kuise? Karimu na wewe kaka na. Na kubadilika kusimu yangu ndi jamu. Anza na beto kubila simu yangu baka nelet. Katini no? Chekisero mani bujui yuta na mani. Hichi. Kuzina mkazi wangu nelisa wayo na. Wakula bika kwa nani? Wanjua tu utemano wongo wongo mde uchara. Karimu matani soko mtisa tisa. Mkazi wa chugoina. Karimu wapuze nkulava. Ato wafuki dendo uzanzo mkumatuwa. Bo kuzichiba soko kwa gali. Ratu vadefe na banga deni. Kati mkazi chugoina. Kilo njo gambi yuguwa mkubo. Kisisa waliyo na wabarala kati yuguwa mkugamba yuwa mkubo na hii. Aja wano. Esa wayo na. Katuwane soti zenga buchari kubana jawa no? Oja na kufuru makumundo uvichiru. Karimu, nzerote siri mkazi mtitiz. Ajwe, kade? Tujia kugabana. Wana afumbeche gulunga afumbeche msana. Wana yorobulidinga mkula masaji. Wana kama najuise. Mkule mwela msiga denza siri mkazi. Nengo, olu nachichi. Toso, dinu ya gare dene, sitari ini. Osini, oli Dennis ya fuka mwanyi naze, elu oli mkondomi wa karere mtoso ya kunse ni kawa Dennis. Tuna mbani ya busibu na awe. Sili mkazi. Nza sili mkazi unyumiza wa kazi. Mkari? Nza nzeza mmazeko, ila jo, ajwe. Ana sula mchili ya tisanga chela, nze na wane tusula mchila. Sagara ni mkazi, sina chembi ya gazi. Tuja kutisa. Nega de chintu jimu, nge mbuzo gozi tante wali, zijewo, ugende. Na karimu chile kwa ina chota tegira bulundi. Karimu naga manze na jia mazeku. Na chiti. Ndiyonze kaa, watu suwa kuna walani. Sina jenda do. Karimu mazebanga dede nga nwa nililo kujo wano.
Kakati nzize toke ndidabako ungoba kudiru chesilini dena kumbu mveo. Oja kulile ikawate nga likoni, likombi na mbo. Chizili tumulinde liyo wana janga laba taswa kwele unanga wana agenda. Aja kukumenya amenya. Amenya ni nzize seso bula. Nzirute bankanga kanga, nzize kufumba. Fosefu kari kufumba. Kana kujigula joge nufumba, sina chengena kukula. Tunasule njela kastamba na awe. Nani? Higuatani. Tugama ndisagambi. Shianza silimu kazi. Silimu kazi. Tugama ndisagambi. Ndakana watenze jawa. Tumpangula na kumpangula. Nzizenze na netaka kedobu fumbo. Watonche haka na nemiza wakazi. Wanza silimu kazi. Kari. Tumari ndo wakaja jena awo. Nia. Tunakuasa gana. Tunakugabana. Kukame ni nwa mkazi wa anga ja donvira wendesi vye kuchichi. Hee, karo mwenza tonjumuza wa vya mkazi. Muka, enchumani olina mkunimba, mkazi nga wa mfunye. Mkunimba? Kukame ya mkunimba. Olimba, mpazi langa wa mfunye zine na kuzesiva deo. Kale, kata ate ulira, na kukambi ugeende na ugana. Ali mkujia. Enda kuwa njula yunga mmeidi. Ate yungu njula yunga mmeidi. Ugeenda fuka mira, omubuzi. Tugena kumoku, ugena muka mulia katundo muanywe. Karimani, inza Ruthi. Ugwe. Karimamani kwa yogila nae. Atenga, sikulaba, doliwe. So kontunuli, the blue journal tegelezi. Sina chinyagala kulaba. Karimabwanda wako chula mafana na meidi. Alaba nae umanira, ito tachija sobo kasewa. Kwa chitugena chikola. Emilia ngujidyo sinaba jisiba, wajilesewe jichari. Nzize lino numbayo, nzize lino numbieyo. Wachu usiza na dengwe yesebo. Hey. Chak, tukati mtu gambe mbuchi gwa taina chola ba. Sina chenda ba. Shia, kari mleka nawe. Leka nawe vamo evyo. Nakuganyo kungu atako. Ni ujaga zaachi. Kari mkua gala. Nesi kua gala. Ebe saa gala be uliriza. Ulira, ati kari mtombo gulira. Kari mziza nemile mbe jange. Nazo mkua nguwa nangulese mkule nebio sikola angako. Mumirembe na ula wikawaganyo kuuntegela. Chabi kuli Ruthu mkade kuuntegela. Oba mkade, oba mpia, wate kubo mvili. Sina jendaga. Karim, oja kuuntegela. Atika tisena tutuni na mbiya kuyomba. Kwa enesonga tuwa jogela kwa ni tujimaliliza. Hebe nyumiza mbo, nyumiza mchala. Unkole entia. Nila chwe nesi bako. Karim, uliliza blu unji katisebo. Lino chituwa lenti olimusomelo. Lino kalikuwele lisomo. Aulila. Kino kikubeerere eky'okuyiga. Muzannyira ku baana b'abandi ne mubamanyira. Nenze Ruthu mwabo siriimu. Nze Ruthu tojja kumanyira bw'otyo omalondekewo. Onyumiza mbu oyina omukazi oyina omukazi nkole ntya. Ali mu kkubo ajja. Bagenda okukukokota emisinde wano ojja kuwulira. Kota nze Ruthu bankokota. Olyawo onneekaliza namunyumiza musimayo omukazi omukazi. Kale fine. Ngeri gye najjidde mu ddembe kale mwanzikiriza. Aje mchala wangabu ugandye, onyandula yonga meidi. Nja chugu mikilize yetu, na chumanyi. Na kwezi, wanaba gina Nzaruthi nja sigala. Ezawa. Echocho nchikiliza, uli desewa. Gwa gendo ugienda. Ah, ya. Kari mtomanyi ila tenyo na awe, uli desewa. Mkazi, mkazi, mkole entia. Nzasili mkazi. Njeroge dili gamu za nisige na kubiti damu. Sakala kumanyana. Uwe bituwala, bituwala uwe bideka bideke. Gwama nina yeka iji. Sili na jendaga uwa jaje. Aja kufawo yika. She. Mwano nabana babandi mubaza nilako. Nzaba manyire bia chisi. Nzaba nako wababubu koku manyiro. Kumuza nilako batio.
kati ndi mufumbo ndi mchala Karim. Ye nkole ndi asimaye kuletele ne kajuice onyweko. Sagara kijuice bibi nyeta yo. Yeah. Oja munywa. Shia. Ah. Taka nawe. Kati wali eliwogukira wali yo nyumba nungi era yesinga obulungi kuliko kuliko gate eliko obugundi bwa gold kati wewo awa okonkoni bajja kugulira okay. So Rose ma njagala byona byona bitwogedde njagala abo tuuke libyo obokola tofai kali genda Ganda wange Karim okiguddeko baba Kar Ekati wano mpite hundi Kati ya genzo kumpisa waneno te wabadeo kubodda. Sini ya ndo gilibe kubodda. Nusikia biso wala. Zunosende zinaalika. Agenzo kumpise noze nazenya. Awari chala abantu wafunda. Anani. Geti yeyo. Ila wikaweo. Neka sito utusi. Hatu ono guenda baba.
ako ka maid katuyama ku milimu wani maid na gambia ntia nyabu jama liko nyabu omanyiza edo mai mama karimu yase mama yungu wuzangu uwebasi mama wakarimu nkulabi kidenga bakadi nebe to stengyo gete iyo wachiba wesho nazara umuguzo mtuteko kuhoti kenya wankuluzi za techi fukame na mwanguwa so guzo suyo tena mnyafu kano kame ee kame di ukula milimu chua jona mbeta njikola nyawu jona njikola jauli kubondo uzisa nebila nti yangu jachili inti nza meidi wakawa na chitegeze milimu jona mbeta njikola nishitegeza guwate laine banga mazi mchinabi haa yecho chibuze ya kano kama meidi kana asobo Garuka Hans nyam. Hey, mbeda mimi mazoko. Sama Hans. Ntule muntebe na utule muntebe. Kati ani aba boss wa. Nambade sitaka denti gwe mchala Karim. Nze mchala Karim. Okay? Shivanna. Wakarunzi waka. Nakajeyo paida. Boda ya Uganda ne Congo tukala bubumbi umera chikafana madam bade bangambe otuka nkwe ku juice ndo za ne muleta si chaya gala ne ku twega ka juice si chaya gala kata za jimazi tetuja kafuna ile kupaka last ngo simanga tu tomanga de simanga ni yago nyini maka Atudde muntebe. Akusitamako. Hmm? Wino kumanatinze mchara wano. Wako tagondira mateka ganyeno za gwerwa kangu. Madam, ate yanko zee chikati. Bonabo ntawanyiza nja kuku bakwene transport ya kuzaye wamu. Zeni mtiga sizani wako. Bonde la mateka gango jakora. Bagana aga kule mye, uja gena. Baby can get a juice. Kare wama. Wali nye ya maji. Buganda landi body namba. Hii ya joku jawanu. Mpwe panka panka. Inside your heart. Cause mine is empty without you. Puli langa sana wo. Chintwala chinzunza na benzo mumbeja.